Let's now do the sports. Ulinzi Stars head coach Benjamin Nyangweso has asked Football Kenya Federation to extend the transfer window dates in order to give clubs ample time to recruit new players before the season begins. The transfer window, which started on 10th of August, is set to end on 2nd of next month. In the fifth position in there. After the Football Kenya Federation, FKF, opened the transfer window for clubs on 8th August, top tier league clubs have bolstered their squad ahead of the new season, which is set to kick off mid-next month. But Ulinzi Stars is yet to make any new signings and is planning to retain the squad that featured in the previous season, finishing in the fourth position on the Kenyan Premier League table. Kikosi nafikiri sija ongeza mtu sababu hakukuwa na hiyo time ya kuwa kwa heka heka ya hii mambo ya COVID. So far sija pata nafasi ya kuleta mtu bado kuna wale nilikuwa nao. Maybe kama wata extend kidogo window, watu watrain, tutajua kwa sasa wezi chukua tu mtu haujua kwa aje. While a few Kenyan Premier League teams have started training following the government's directive that allowed non-contact sessions, Ulinzi are yet to resume camp. Kisema tuanze transa tu tutatrain tukiendeleaga. But kama wanaweza tupea muda pia kidogo tutashukuru. Mbapo pia haitawezekana sababu ya calendar. Lazima tuingiane na FIFA calendar, so inakuwa ngumu, but sisi tutakuwa ready anytime wakisema tutaendelea, tutacheza tu ile hivyo, tuna ile mazoezi kidogo tutakuwa naye. Although tutakuwa 100% fit, but the team finished in the fourth position last season with 43 points after winning 11 matches, drawing in 10 and losing 2 matches. Frederick Mwoki for Channel 1 Sports.